Halo, halo, Masih. Hello Eric. Yes. Masih ni aje. Poa sana. Yaani tangu December usema taki story zangu. Aki Eric hapana. Mamangu alisema utaniharibu. Sasa hizo ni gani tena? Aki hapana. Okay. Aki December si nilikupea chapo mbili. Za malenge kwanza. We. Wacha hizo zako za marege. Nakwambia Mose alinibaia kitu inaitwa smusha. We, sijai kula kitu tamu kama hiyo. Aki nakwambia ni tamu kuliko nini? Nini hiyo? Washa nayo. Lakini we washa. Masi, aki acha hizo. Tupatane tu mara moja basi ya mwisho. Tupatane tu, lakini ni mara ya mwisho kabisa. Aki Mose, sitaki mamangu anipigie kelele. Please. Sawa, bye. Si utanikuja na smusha basi. Sawa, haina shida. Smusha, sawa, ndakulete hata egicha. Haina mrucha, haina mrucha. Sawa, aki, bye.